So revolution itaanza na member tribalism ikifanywa abortion. Revolution itaanza na sisi kutobaguana na rangi na class wanawake weusi watajivunia kujipaka kiwi kama lotion. Revolution itaanza na mabega wakitingizia matajiri mabega wakiwaambia keep your coins, we want real change. Revolution itaanza na makodanta wakigonga milango za mafree na rhythm na sound ya drum ina demand na dream kuwa free. Usi revolution itaanza na mawatchman akiwa amesimama kwa milango za bank wakichunga bank accounts na wana hata Twitter accounts. Because how comes kwa Twitter na follow Bill Gates na in real life na kwa followed back na bills kwa get? Usi revolution. Revolution itaanza na mimi na wewe. Revolution itaanza na kuku kichinjwa shingo alafu mtoto wake atakuwa adopted na mwewe. Revolution itaanza na music, chants na slogans kama a people united shall never be defeated. A people united shall never be defeated. A people united shall never be defeated. So revolution itaanza na sisi kukataa na siasa kuleta siasa kwa mazishi na kanisa. Revolution itaanza not na dead beat but na heartbeat zetu zikibangwa na wachest kama fist ya gorilla yenye mendo na gorilla wa kuprotect territory. Revolution itaanza na daughters wetu Turkana wakibleed na feathers under them cause away their food sanitary. Misitu zimekuwa dormitories. Revolution itaanza na mapoet wakirusha mistari kama petrol bombs yenza kina Serafina. Cause community ya wagema ikusifiwa so tembo ikutiliwa maji yona sasa muratina inatenganisha familia karatina. So revolution itaanza na sisi kwenda kwa headphones ama punk na kuambia it's about time wache kusikiza ngoma za kina Wizi Khalifa na mwanze kusikiza poetry zetu zinabonga kuhusu wizi wa taifa. So revolution itaanza na sisi kupeana words are not of inside but words are inside. Revolution itaanza na madance wakitop dance to songs of Lawino. Revolution itaanza na karatasi na kalamu na damu ya binadamu ilimwagika independence itatumika kama wino. Revolution itaanza na Jelimo na Kamau wakioana lapu mtoto wao ataitwa wino. Revolution itaanza na mimi na wewe. Revolution itaanza na sisi. So kizazani eti kizazani eti kizazani eti ikisema kizazani eti ndako jibu kizazani eti kizazani eti kizazani eti kizazani eti tunaenda kwa generation ya watoto wenye the only thing what inherit kutoka kwa watoto kwa wazazi wao ni views za YouTube. Generation yenye iko na wazazi wanajiita self made na vijana wamepiga picha mbele ya kioo za choo wakiwa wameshikilia macubes na the real self made ni wale wazazi wenye wame piga picha kwa kimeshikilia maflats na ni yao mari wale mademu wenye udunga hills na nyabago mifunyilia tu flats. Acha gani ushuke bread za tao kwa kichwa na mouth coin ambao apply foundation kwa brain sio kwa uso. Was lipstick, lip gloss na lip balm zinaweza funika njia yako kwa public lakini sauti ya minyoo kwa tumbo itaacha kusikika. Hata uvae nguo yenye kuna sound proof. Niache bro, nikisema niache bro nataka kujibu niache bro, niache bro. Ni life ni algebra, always ikiwa rahisi unaifanya the wrong way. Na naona less nataka kuwa plumber then anza kukata maji ama uanze kutegemea leakage. Tulipeleka daughters wetu university. Wakakwenda masters, si kwenda kutafuta na mabachelor. Unajua kama ulimpenda sabona gari si complain akikutake for a ride. Ni PhD na sio makeup inafaa kudetermine price ya bride. Usitumaini kuwa failure, kwa sababu ukikufa at some point utasema ulipass. Iko na watu wengine nilikuwa nao class wakati kwa na A+. Wakakuwa mapilot but hadi wa leo najiuliza sisi tulikuwa na E-plane ni vipi tulikuta ndani ya E-plane. Na pia kuna wengine yenye nilitoka nao class wakatoka wakiwa na ma B wakakuwa na Mercedes Benz but unajiuliza sisi mahasla yenye tulikuwa na ma E class tumejikuta ndani ya Mercedes Benz E class. You see, najua hata spider AJ attend class ya IT but they're the best web designer. How sio? Yeah, ni algebra. Life ni algebra. Always ikiwa rahisi unaifanya the wrong. Awesome. You're timeless. Tumespend hapa ni timeless. Nimejua hii life ni drama.
Kiswahili na English ni grammar but shamed lugha ya mama. Na ukidhanimi wazimu like father, like son, then God must be crazy. Shukran!